ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa, ikiwa imeweza kutufikia kutokea kwa mchezaji matata sana aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Ruizi, Jose Miquissone, mwenye uraia kule nchini Mozambiki, ambapo ni miongoni mwa mchezaji alikuwa ni chaguo sahihi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini tumeweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kumuuza mchezaji huyo kutokana na kuweza kumpa nafasi ya kuweza kubadilisha mazingira. Lakini ukiachana mazingira, tunaweza kushuhudia klabu matata sana ya Ahly waliweza kupendezwa sana na uwezo wa mchezaji huyo Ruiz Jose Miquissone, na huku walitamani kuweza kunasa saini yake na kuweza kuipambania. Mwishowe tumeweza kushuhudia mchezaji huyo alifanikiwa kumwaga wino ndani ya klabu ya Ahly. Hadi hivi sasa tunazungumza, Ruiz Jose Miquissone tumeweza kushuhudia katika mechi mbalimbali aliweza kucheza na kuonyesha uwezo wake mkubwa sana, lakini licha ya kupata nafasi, unavyoambiwa mambo hadi hivi sasa yamekuwa ni magumu sana kuhusiana na mchezaji huyo, kuhusiana na vyombo vya habari mbalimbali kutokea kule nchini Misri, ambapo vikionyesha kuwa havina sana umoja na mchezaji huyo, na ikielezwa kwamba anapitia wakati mgumu sana jinsi ambavyo anavyoishi na klabu hiyo ya Ahly. Lakini taarifa zikisema kwamba huenda mchezaji huyo muda wote anaweza akarejea tena ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tukumbuke kwamba Simba Sports Club siku ambayo aliweza kusainisha mkataba mchezaji huyo zidi ya Ahly, na Ahly tukumbuke kwamba aliweza kuvunja mkataba na ndani ya Simba, hivyo basi mchezaji huyo aliweza kuwekewa masharti ambayo Simba kama Simba aliweza kuyaweka kuhusiana na mchezaji huyo, endapo tu kama Ahly hawatohitaji kumtumia na kama wanahitaji kumtoa kwa mkopo, basi waliweza kuweka masharti yao ambayo wanayoyahitaji Simba Sports Club. Kwanza waliweza kuweka masharti moja, kama Ahly hawana mpango tena na mchezaji huyo kuweza kumtumikia katika klabu hiyo, basi ni lazima aweze kurejea ndani ya klabu ya soka ya Simba na si kwenda kwenye timu nyingine ya aina yoyote, na hata kama watahitaji kumtoa kwa mkopo ama kumuza, basi Simba Sports Club wao kama wao wapo razi kuweza kumrejesha mchezaji wao huyo. Basi inaelezwa kwamba hadi hivi sasa dirisha dogo la usajili msimu wa 2021-22 ikielezwa kwamba japo uongozi haujaweza kuweka wazi wa Ahly ya kwamba wapo tayari kuweza kumtupa mchezaji huyo, lakini pia kuna taarifa zikisema kwamba huenda mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo ya Ahly kutokana na kuweza kukosa ile nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza ndani ya kikosi cha kwanza. Lakini pia kwa upande wa klabu ya soka Simba, tunaamini kwamba wao kama wao kwa masharti ambayo waliweza kuyaweka, basi ni zahili muda wote ule atakapoweza kurejea, na tunaamini kwamba watampokea. Lakini tunaamini kwamba kila lisemwalo lipo, na hivyo basi tumeweza kumshuhudia moja ya kiongozi ndani ya klabu ya soka Simba amesema muda wote ule basi huenda mchezaji huyo akaweza kurejea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na sisi tukwambia endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto, kwa sababu timu nzima ya Kibwa TV ipo kwa ajili yenu na kisha kwamba inapatia taarifa zote kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Sisi tuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.